Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikomeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, kila taifa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukomeza kwa kutanisha kwa vigogo hawa timu mbili tofauti, kati timu ya taifa ya South Africa zidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tumeshuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba linapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo nzuri zaidi. Na tukitazama hasa kwa mataifa yote mawili, ambapo hapa kila taifa likiwa lina uwezo mkubwa sana usani kwa wachezaji wake tofauti tofauti, kila taifa wakiwa wanacheza kwenye ligi mbalimbali hapa ulimwenguni, lakini pia kila taifa hapa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linajipandisha kwenye ubora wa ngazi za kifootball. Na hivyo basi tuseme kwamba FIFA inatambua mechi hizi, na hivyo basi moja kwa moja mchezo wa leo kati timu ya taifa South Africa zaidi ya DR Congo, basi moja kwa moja tafahamu mengi sana hasa mara baada ya dakika 90 za kuweza kutamatika za mchezo huu, ambapo kati timu ya taifa ya South Africa zaidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Je, ni timu ya taifa South Africa itafanikiwa kupata ushindi ama ni DR Congo itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Tukitazama ambapo mechi ya mwisho kabisa aliweza kucheza 2025 na huku akitoka sare ya kufungana magoli mawili kwa mawili, na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu kipo shwari kabisa na mengi tutafahamu hasa baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya South Africa zidi ya DRC Congo. Endelea kuwa nasi kubariki mkiwa mgusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.